zile familia na jamii ambazo zimekuwa affected. Kwa saa hii bado tunaendelea kutafuta miili pande ile ya chini. Hatuwezi ku account for everybody kama nyinyi mtakuwa mkifuatana na sisi kila mahali tukienda. Ndio tujue ni nani yuko na nani hajaonekana. Tunataka wale watu ambao hawajakuwa affected katika sehemu hii wabaki pande hii nyingine. Zile familia ambazo ziko affected mahali tumewaonesha chini ya ile miti pale, muende sehemu ile, tutakuja kuongea na nyinyi, mtufahamishe wale jamaa zenu ambao mpaka saa hii hawajaonekana ni nani na ni nani na anatoka kwa familia gani. Hiyo ndio zoezi tunataka kufanya, wale affected families to move to the other side. Lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi yao ya watu ambao pia wanaweza kuwa wamesurvive kufikia mpaka sasa, na ndio kwa sababu serikali imetuma the minister together with KDF, NYS, Red Cross na kila mtu. Kwa hivyo tungetaka kutumia muda wetu kwenda chini kuweza kuwatafuta hawa na the local community, ili tusiseme pengine mtu hayuko ama haonekani na yuko hapa. Tungetaka katika hiyo registration ambayo tumefanya, tafadhali muende muweze kujiregister. Tumepata msiba kabisa hapa, na ninawaambia tafadhali pole sana. We have lost a lot of lives here and this is very tragic. This is now not time to waste any minute on anything. Tunataka kufanya kazi tusaidie the families that have been affected, and we also try to help these people rebuild and go back to normal life in this village. Lakini kwanza kabisa ninataka kusema pole sana kwa wananchi wa pande hii, kwa wenzetu wa Kenya ambao wamefiwa hapa. Na rais amenituma hapa leo asubuhi kuhakikisha kwamba tumeshirikiana na governor na regional commissioner, tumepanga kushughulikia wenzetu ambao wamepatwa na huu msiba. Tunasema pole, na rais mwenyewe anasema pole, na kwa jumla kwa niaba ya serikali ya kitaifa tunasema pole. Tumehusunishwa sana. Sasa ni wakati wa kufanya kazi ya kutusaidia, ili tusaidie familia ambazo zimeviwa hapa. Jambo la mwisho, serikali leo na malori yako njiani, tutatoa chakula ya kutosha hapa. Tutawashughulikia kabisa kuhakikisha kwamba mmepata chakula cha kutosha na malazi hapa, hasa wale ambao wamepoteza makao kwa sasa. Hilo ni jukumu letu kama serikali na tutalishughulikia leo. Tunataka kupiga kambi hapa ili tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu ambaye alipoteza makao hapa anaweza kupata mahali pa kukaa kidogo, ili tukijipanga tuone vile tutaweza kuendelea mbele na huu msiba. Tafadhali ninawaomba pia mushirikiane na sisi kwa sababu ya usalama.